Muulizaji anasema, mwanamke mwenye mume, lakini mume huyo anakaa hata miezi hajamwingilia mkewe, na mwanamke huyo anashindwa kustahimili, kwa hiyo akawa anatumia njia za kujisaidia mwenyewe au imefikia kutumia uume wa plastiki ili kuepuka kutoka nje. Swali, nini hukumu ya hili jambo kisheria, inafaa na je aoge janaba? Jawabu, kwa mujibu wa ilmu, hata mtu kutumia mkono wake mwenyewe kwa ajili ya kujitoa shahwa, hili halijuzu, ni haramu. Siwezi kutumia kitu kingine kama hicho. Kwa kweli, haya, Mwenyezi Mungu atulinde, ni katika kuwaiga wasio kwa Uislamu, kwa sababu imetapakaa haya yameenea katika nchi zilizokuwa za kikafiri, kule ambapo watu hawana maadili kabisa ya dini na hawana akhlaqi, hawana silka zinazotakiwa katika dini ya Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo wanaweza kufanya mambo kama haya. Sasa linalosikitisha, Waislamu wanaiga kila lililokuwa ovu na baya kwa hawa waliokuwa si Waislamu. Wanaacha yale ya faida kama elimu na maendeleo ya kielimu na kiuchumi na mengineyo, wanachukua haya yaliokuwa hayana maana. Kwa hivyo inatakiwa huyo mume kwanza amche Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala kwa mkewe, ikiwa anafanya makusudi, na kama afanya makusudi ana udhaifu fulani, basi atafute dawa, na ikishindikana, basi mwanamke kama anaamua kumstahamilia mumewe, basi inalofaa ni kwamba mume amsaidie yeye kupunguza hayo matamanio yake, ikiwa atafanyiwa jambo la kutolewa hiyo shahwa kwa njia ya mumewe, hivyo inafaa na inajuzu na haina neno kabisa. Ikiwa mume hata atatumia mkono wake kwa ajili ya kumpunguzia mkewe hayo matamanio, hilo linafaa. Asitumie yeye mkono wake mwenyewe mwanamke, na hilo la kutumia kitu kingine ndio kabisa halijuzu kisheria. Na bila shaka anapokuwa ameshapitisha hamu yake hata kwa njia ya mkono wa mumewe, basi anatakiwa akaoge janaba ikiwa ametokwa na maji. Kwa hiyo yote itapokuwa akifikia hali ya kutokwa na maji, basi anatakiwa ende akaoge janaba, na jambo hilo kama tulivyosema halijuzu kisheria, na hilo ni katika kuiga ada za kikafiri waliyadhu billah. Lakini ikiwa atafanyiwa kwa mwili wa mumewe, hata kwa mkono wa mumewe, hilo linaruhusiwa, halina neno, ni katika jambo ambalo baina ya mume na mke linaruhusika. Kwa mmoja kumfanyia mwingine, hilo hapana neno. Na kama tunavyosema, ananasihiwa huyu mume atafute dawa. Dawa zipo ikiwa za hospitali au za kienyeji, kama atakuwa kweli anahitajia matibabu. Penginevu kama ni hali yake kimaumbile na mke anaweza kumstahimilia, basi vile vile atumie njia hiyo ambayo tumeeleza, asitafute mambo mengine yaliokuwa wanatumia makafiri ambayo hayaruhusiki katika dini yetu. Wallahu almusta'an, wallahu a'lam.